Nchi ya Tanzania inakadiliwa kuwa na zaidi ya makabila 120. Hata hivyo, kuna uwezekano wa kuwepo kwa makabila mengine ambayo hayajulikani na hayamo kwenye orodha rasmi. Wandongwa. Kabila dogo sana linaloishi kwa kudumisha mila na desturi zao kwa siri kubwa. Kama lulu iliyofichika baharini, Wandongwa wamejificha na kudumisha utamaduni wao kwa ulinzi wa hali ya juu bila kujulikana. Mila na desturi zao zimewavutia baadhi ya watu waliobahatika kuwajua uwepo wa kabila hili, ambao wamejaribu kufika kwenye kabila hili kujifunza siri za maisha yao. Kama wanenavyo wahenga, hakuna kizuri kisicho kasoro. Ipo siri kubwa nyuma ya tamaduni za Wandongwa, siri iliyohifadhiwa vizazi kwa vizazi. Habari zenu jamani. Habari zenu wabinti. Naitwa Daniel Boma. Mimi ni mwandishi wa vitabu, hadithi pamoja na anaki. Na makala. Ani unyu? Yoli soya chiesa. Yolo mbululu walu. Yoli sobu jogo. Yolo busai, ama chibumba da chibumba. Samani. Mi, Chiesa, Yolo Mugina. Mi, Chimona oka. Chimwena achi. Chiwayo. Ani unyu. Chiesa. Chitoka fumi egu soko. Aku isei sanjigunu. Potulipulongo natuwae. Chibaya lungana aki. Chiswahili. Chiba. Wewe, utasubiri. Nga! Nifuate.
Chimwe. Yule puli kachimwani. Chinyanza puli. Chipute. Nahas amajani. Kiameki. Daniel Ibom. Tupishe kidogo. Sawa chifu. Kijana wako anakuja damu. Atakuwa ameumia. Yule ni simba wa WANDONGWA. Damu inayopita kwenye mishipa yake ni ya kwangu mimi. Hawezi kushindwa. Thank you.
anaitwa Situ. Nani? Binti. Ulikuwa ukimtazama sana. Ndogo wangu. Na hivi karibuni atakuwa mke wangu.